الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بعد إخوة نجينا كتika الله أم بينيت عمر حسن أبو سعدية أميري وجمعية دعوة الإسلام. نيكو كتika كيليفي كاونتي ambayo kuna kijiji kilichoko ndani ya Marafa sub county. Kuna kijiji kinaitwa Chamari Magarini Chamari Magarini sub county. Barakallahu fik. Hapa ni kijiji cha Chamari. Tumeingia hapa takriban 1 week kutoka tuingie kwa ajili ya kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mtihani ambao umepatikana ambao tumeuona katika kijiji hiki. Ni kijiji ambacho kina familia za Kiislamu zisizopungua 100 isipungua 100. Lakini hali ya mtihani ambao uko hapa, hapa niko ndani ya msikiti. Na msikiti ambao tuko nao hapa ni huu msikiti mmoja peke yake. Katika kijiji hiki kimezungukwa ni kanisa 41. Kiasi ya kwamba mtihani ambao uko hapa ni kwamba challenge ni kubwa sana. Lakini mtihani mzito ni kwamba ndugu zangu katika imani, msikiti huu hauna imam, hauna mwalimu wa madrasa. Kuna watoto wa Kiislamu, kuna watoto wa Kikristo ambao wako tayari kuisoma dini yao, lakini wamekosa mwalimu wa kufundisha dini katika msikiti huu. Wazee wako hapa, maskini hawawezi kujua namna gani wataijua dini yao. Kuna watu walikuwa Muislimu ambao ni familia takriban ni watu takriban 40 ambao ilibidi warudi kwenye makanisa kwa sababu akiingia kwa msikiti hajui afanye nini, hajui kutawala, hajui kuswali, hajui afanye ibada kwa namna gani kwa sababu hakuna ustadhi. Huu ndio mtihani mkubwa ambao uko hapa. Hawa wazee wetu naona kwa ndio wa huku na kina mama ambao naona kwa ndio wa huku, hizi ni familia ambao ziko kwenye kijiji hiki cha Chamari. Na inshallah kwa sababu mimi nimeona hali hii na ni darani fama alina illa albalagh almubin, tunaomba kuwafikishia wenye kuweza katika harakati kama hii. Klipu hii naomba imuendee moja kwa moja Sheikh Muhammad Obo ambaye atakuwa amechukua ujumbe huu, ahakikishe kwamba inshallah atawezesha, Allah mpe taufik ya kuwezesha kuhakikisha kwamba mweza kuimarika katika kijiji hiki. Naomba nimpishe mmoja katika kina mama ambao ni wanaharakati wakubwa wa kijiji hiki kuhusiana na swala zima la dawa na masuala zima ya dini ya Uislamu, ambaye yeye ndio imekuwa sababu ya sisi kufika huku. Inshallah aelezee baadhi ya matatizo ambayo yako hapa, kisha atoe ombi lake, kisha turudi kwa kina baba inshallah. Ukti Aisha, karibu shamba. Nashukuru. Kwa majina naitwa Aisha Shungi. Mimi ni mmoja wa wakazi wa Chamari. Ndio siishi hapa haswa, lakini ni shughuli zangu zote nazifanyia hapa. Kwa hiyo sana nazifanyia hapa, kama ni shamba, kama ni nini, niko nafanya majukumu zangu ndogo ndogo hapa. Lakini wallahi kuna mtihani na kuna challenges kulingana na msikiti huu. Huu ndo msikiti wa kwanza maeneo hii yetu ya Chamari ambao imejengwa hapa, na hatuna ustad, hatuna mwalimu wa kuswalisha, mwalimu wa kusomesha watoto dini. Na wengi wao hapa tuko na wageni ambao wameislimu waliingia hapa, na hatuna mtu anakuja kuambia alifu la be. Na vile vya kuswali hawezi, yani hawezi jua sabwa. Sisi watu wale wako hapa ni wachache, na wale waliokuwa hapa hakuna mwalimu ambao amehitimu anaweza swalisha ama akafunza hawa watoto. Hawa mama mnaona hapa ni mama wenzetu Waislamu ambao wengi wao ni watu wamekaribishwa kwa dini. Nashukuru Mungu wamejoin, wameingia kwa dini yetu, lakini ni mavazi wamevaa msikitini watakuja, wallahi hawajui vile vya kuswali. Kwa hivyo mtihani wetu kubwa kwa huu msikiti, naomba kama kuna mtu atajitokeza. Wa alaikum salaam. Kama mtu atajitokeza, Ustaz Muhammad Obo, tunaomba Mwenyezi Mungu atakuwezesha inshallah. Tunaomba kama Waislamu, sikiza kilio yetu watu wa Chamari. Tunakuomba na Mwenyezi Mungu, tutakuombea usiku na mchana, Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Tunaomba na usikize kilio yetu leo na kesho, uweze Mungu akujalie uweze kutusaidia katika hii majukumu.
Ramadhani itakuja tuko na challenges nyingi sana. Hadi Ijumaa inafika, Ijumaa inakuja ikipita. Hatupati mtu wa kutuswalisha Ijumaa hapa. Tutakuja tuswali tu dhuhuri na tutoke. Si ati walimu hawako, wako watapatikana. Wenye wamefika na wamequalify kuswalisha wako ukiwatafuta wanapatikana. Lakini hatuna ile uwezo ya kuwalipa, hatuna ile mapato ya kuwalipa. Kwa hivyo tunaomba mfadhili yoyote atakayesikia hii kilio yetu kutoka Chamari leo siku ya Ijumaa tarehe 17, tunaomba kama mnaweza mkasikia kilio ya Waislamu watu wa Chamari. Waislamu wote ni wandugu duniani, mtusikie leo na mtusaidie kututafutia walimu wakuja kutuswalisha. Shukrani. Na hicho ni kilio kutoka kwa dada yetu ambaye kama tulivyoeleza kwamba ni dada mkakamavu katika masala ya dini kwa kijiji hiki. Naomba pia tuangalie mmoja katika wazee wetu ambaye ataweza kutuelezea. Kuna chairman wa msikiti, Ustaz Rashid, inshallah. Naomba ueleze pia ndugu yetu Sheikh Muhammad Obo kitu gani tunahitaji kutoka kwake kwa taufiki ya Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majina naitwa Rashid Juma Mauta. Chairman wa msikiti huu. Sema kweli Muhammad, Sheikh Muhammad, tuko na changamoto nyingi. Lakini ile kubwa zaidi ni ustadi. Watoto wetu wanaangamia hapa, wamekosa dini. Na hiyo inatuuma sana. Kwa hivyo kama itawezekana na Mwenyezi Mungu atakuwezesha, tutafutieni ustadi, tupate huo ufadhili, tupate ustadi hapa aweze kufundisha watoto wetu, wazee, baadhi ya wazee wengine hapa hawana elimu, hata wengine hawajui kuswali, kutawadha hawajui. Kina mama wako hivyo hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akiwaongoza na nyinyi mtatuletea hiyo neema, tupate ustadhi hapa na mambo yatatengenea na dini ya Mwenyezi Mungu itasonga. Nafikiri ni ujumbe umefika inshallah. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni taufiki kwa kila atakayepata ujumbe huu, hususan Sheikh Muhammad.